Nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Bashiru Ali Kakurwa naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Bashiru Ali Kakurwa naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Bashiru Ali Kakurwa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Bashiru Ali Kakurwa naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya Katibu Mkuu Kiongozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Bashiru Ali Kakurwa naapa kwamba katika kazi yangu ya Katibu Mkuu Kiongozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mheshimiwa Dkt John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kiapo cha Mheshimiwa Balozi na Katibu Mkuu Kiongozi, kinachofuata sasa ni kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Kwa ruhusa yako, naomba kumkaribisha Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani Sibangilwa Sikalalilwa Mwangesi kuongoza kiapo hicho. Karibu. Simame. Asante. Unaweza kuendelea. Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma, mimi Bashiru Ali Kakurwa ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo ya kisheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Nitazingatia na kulinda heshima ya nafsi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapoacha kazi. Tamko: ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo. Asante, naomba sasa uketi utie saini kiapo chako. Mheshimiwa Dkt John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Kasim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dkt Tulia Ackson, Naibu Speaker wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Uwekezaji, Mheshimiwa Balozi Dkt Bashiru Ali Kakurwa, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu makatibu wakuu mliopo hapa, ndugu wajumbe wa Secretariat ya Chama cha Mapinduzi na wajumbe wa kamati kuu, karibuni sana. Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani Sivangirwa Sikalalirwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, ndugu viongozi mliopo hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni sana Ikulu. Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika kwa kiapo kwa Mheshimiwa Balozi
na katibu mkuu kiongozi, na nimekuwa na bahati ya kumtambulisha kwa cheo hicho kwa mara ya kwanza. Kinachofuata sasa ni salamu. Mheshimiwa Rais, kama utaridhia, naomba tupokee salamu kutoka kwa viongozi wachache. Natambua kuwa una ratiba nyingine, lakini angalau kwa dakika chache chache waweze kutoa salamu. Na kama unaniruhusu, ningeomba tuanze na Mheshimiwa Balozi Dkt Bashiru Ali Kakurwa, katibu mkuu kiongozi, kwa salamu fupi. Karibu sana. Tumpigie makofi, ndio siku ya kwanza anazungumza. Samani, karibu zungumza hapa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dkt John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Mahakama Kuu ya Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, Waheshimiwa Mawaziri, Makatibu Wakuu, Viongozi Wakuu wa Vyombo vya Ulinzi na Usalama, Wajumbe wa Kamati Kuu na Sekretarieti mlioko hapa, watumishi wenzangu, habari za asubuhi. Mheshimiwa Rais, nianze kwa shukrani zangu binafsi na kwa niaba ya familia yangu kukushukuru sana kwa imani yako kubwa kwangu. Hii ni mara ya pili ukinipa imani kutumikia taifa letu katika wadhifa mkubwa, kwanza ndani ya Chama cha Mapinduzi, chama kinachoongoza katika nchi yetu, na sasa hivi katika utendaji ndani ya serikali. Imani hiyo nitailipa kwa imani. Nikuombe kwa Mwenyezi Mungu akupe nguvu, hekima na busara, uendelee kutuongoza kwa ujasiri na upendo kama unavyofanya. Shukrani zingine zielekee kwa viongozi wakuu wa serikali ndani ya Bunge, Mahakama, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wakati wa uongozi na utendaji wangu ndani ya chama nimepata ushirikiano mkubwa sana. Nawashukuru sana na nawategemea sana katika nafasi hii mpya. Lakini pia ningependa kuwashukuru wajumbe wa Secretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa, wajumbe wa Kamati Kuu na wajumbe wa Halmashauri Kuu, ambao kabla sijateuliwa katika nafasi hii mpya wamenipa ushirikiano mkubwa sana, na nimejifunza mambo mengi sana, hasa kutoka kwako kama mwenyekiti wetu, lakini na wasaidizi wako mzee Shane na mzee Mangula. Na waahidi kwamba sitawaangusha. Mheshimiwa Rais, leo siwezi kusema mengi kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza ni kwa mazingira ambayo nimepata uteuzi huu. Ulinipa kazi ambazo kwa ratiba zingeweza kuchukua mpaka mwezi mzima wa tatu, na tukaagana na ilikuwa niondoke ama kesho au kesho kutwa kwenda kuanza kufanya kazi ambazo umenielekeza ndani ya chama. Jana jioni niko nasoma mafaili yangu, napata taarifa kupitia kwenye mitandao kwamba umeniteua. Mshtuko huo hauniwezeshi niseme mengi. Bado natafakari sana. Nitafanya nini, nitafanya vipi kukidhi matarajio yako kwa imani ulionipa kwa mfululizo. Niwaombe wa Tanzania wote mniombee niweze kukidhi matarajio ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo siwezi kusema mengi zaidi ya kushukuru na kumuomba Mwenyezi Mungu anisaidie kama kiapo kilivyonitaka. Lakini sababu ya pili ni mila, maadili, miko ya kazi hii mpya. Upande mmoja balozi, upande mwingine katibu mkuu kiongozi. Kwa mila, desturi, maadili, miko
na utamaduni wa kazi hizi si kazi za maneno, ni kazi za kusikiliza, ni kazi za kujifunza, ni kazi za kuchambua, ni kazi za kuamua na kutenda. Kwa hiyo leo ni Magufuli ya maneno, umeyaweka Magufuli kabisa. Wale waliotegemea kwamba nitazungumza tena, kwa kweli nitazungumza kwa tahadhari na kwa umakini, kwa sababu kiapo mmekisikia. Ni katiba, ni sheria, ni taratibu, ni mila, ni desturi. Na kuahidi Mheshimiwa Rais, sitakuangusha. Mwisho, ni waombe wenzangu wawe walimu wangu. Naona baadhi ya watendaji wakuu hapa, makatibu wakuu. Naona mawaziri, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wakuu wa mihimili ya serikali yetu. Kuweni walimu wangu, na mimi nawaahidi kuwa mwanafunzi mwepesi wa kujifunza. Na mwisho kabisa, tangu ulipoteuliwa na kuapishwa, ulianza ziara. Na nimekuwa nikifuatilia maelekezo yako ili tuweze kuyasimamia ndani ya chama kupitia serikali. Sasa hayo hayo niliyokuwa nayapeleka serikalini kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio hayo hasa nimekabidhiwa leo. Na kati ya mambo ambayo umeyasema ukiwa Dar es Salaam, ningependa na mimi niyasisitize hapa. La kwanza ni umuhimu wa mawasiliano ndani ya serikali na mawasiliano kati ya serikali na umma. Hili tutalisimamia kuhakikisha kwamba serikali inafanya kama timu moja kupitia utumishi wa umma, lakini pia idara, taasisi, wizara na mamlaka mbalimbali serikalini zinatoa taarifa kwa wakati na sahihi kwa wananchi, ili wananchi wajue serikali yao inafanya nini. La pili ambalo umelisisitiza tangu umeingia madarakani ni umuhimu wa uzalendo, uadilifu na utumishi kwa wananchi, hasa katika kutatua kero zao. Mheshimiwa Rais, na kuahidi hili nitalisimamia, kwa sababu wewe pia umelisimamia kwa nguvu zote. Na la mwisho ni umuhimu wa kusimamia haki, lakini pia kusisitiza wajibu wa kila mmoja wetu. Umezungumza umuhimu wa vyombo vyote vinavyohusika kuhakikisha kwamba kila uamuzi tunaofanya unazingatia haki, hususan haki za wanyonge. Kama ni swala la ushuru, kodi au tozo mbalimbali, utaratibu wa kisheria na misingi ya haki inazingatiwa, lakini pia kusimamia uwajibikaji ili nchi yetu ipige hatua ya kutosha. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kumwombea dua Balozi Kijazi, rafiki yangu na kaka yangu ambaye tumefanya kazi wote, ambaye ningetamani awepo wakati mrithi wake, hata kama nisingekuwa mimi, anachukua nafasi yake. Mwenyezi Mungu amemchukua, lakini ametuachia hazina kubwa ya tabia njema, uungwana, uchapakazi na upole. Siwezi nikasema kwamba nitakuwa kama Kijazi, lakini namuomba Mwenyezi Mungu anibariki niweze kuendeleza yale ambayo alikuwa anayafanya wakati wa uongozi wake. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Balozi Dr. Bashiru Ali Kakurwa, Katibu Mkuu Kiongozi. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, kwa dakika angalau moja na nusu, naomba niwaruhusu viongozi wawili na watu wa salamu. Mheshimiwa Rais, katika nafasi ya kwanza naomba nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa salamu. Karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kasim Majaliwa Majaliwa, Profesa Ibrahim Juma, jaji mkuu wa Tanzania, katibu mkuu kiongozi na balozi, Dr. Ali Kakurwa, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, na mimi nichukue fursa hii kumpongeza sana sana Mheshimiwa Bashiru kwa uteuzi huu na kiapo alichochukua leo. Na kwa niaba ya Mheshimiwa Speaker, nilete salamu zake maalum. Mheshimiwa Rais anashukuru kwa huu uteuzi ambao ni wazi unajaza nafasi ya mwenzetu ambaye ametangulia mbele za haki, lakini anaahidi ushirikiano, kuendelea kushirikiana na serikali kwa ujumla, lakini pia kwa kutambua nafasi hii kubwa sana katika taifa letu, ameahidi kumpa Mheshimiwa Bashiru ushirikiano anaostahili. Pamoja na salamu hizo ambazo amezitoa, amesema niseme hayo machache, na ni kuombe ule ushirikiano ambao tulikuwa tunauzungumza aliyokuwa nao mtangulizi wako, tunautarajia pia kutoka kwako, kwa maana ya kuwa kiungo kati ya serikali lakini pia bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafahamu wazi mambo mengi kabla hayajaletwa bungeni yanapita mikononi mwako, na kwa muktadha huo tunaamini kwamba ushirikiano uliokuwepo utaendelea kuwepo. Mheshimiwa Rais, sisi kama bunge, na hapa kwa sababu unazungumza kwa niaba ya Mheshimiwa Speaker, tutaendelea kutoa ushirikiano ambao umekuwepo, na wewe umekuwa ukituheshimu sana kama mhimili, na sisi tutaendelea kufanya hivyo. Na kwa hili ambalo umetupa fursa siku ya leo ya kuwepo hapa kushuhudia kuapishwa kwa Katibu Mkuu kiongozi, tunakushukuru na tunaendelea kusema na sisi tunaendelea kutoa ushirikiano katika yote. Na usiwe na wasiwasi na hayo ambayo yanaendelea huko pengine, lakini bunge limejipanga vizuri na Mheshimiwa Speaker amejipanga vizuri kwa kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo uliinadi na sasa unaenda kuisimamia itekelezwe, basi na sisi tunaomba ushirikiano wako kwa yale ambayo tutayapitisha bungeni, basi upande wa serikali tunaamini utaweza kuyasimamia vizuri. Mheshimiwa Rais, kwa fursa hii ya kuzungumza ninakushukuru, na pia kwa ujumla wake asante sana kwa niaba ya Mheshimiwa Speaker. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Dkt. Tulia Ackson, Naibu Speaker wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba kwa ruhusa yako nafasi ya mwisho nimkaribishe Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, kwa salamu fupi. Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Naibu Speaker Dr. Tulia Ackson, Mheshimiwa mawaziri mliopo, Katibu Mkuu kiongozi, balozi, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Jaji Mwangesi, na viongozi wote ambao umehudhuria hafla hii, kwanza ningependa sana kukushukuru Mheshimiwa Rais kwa kunikaribisha Ikulu ili niwe mmoja wa mashahidi ambao wanashuhudia kuapishwa kwa Katibu Mkuu, vile vile Katibu Mkuu kiongozi, vile vile balozi. Mheshimiwa balozi na Katibu Mkuu nimemfahamu muda mrefu, na ninaamini yeye siku zote amekuwa ni mwanafunzi wa Mwalimu Nyerere, alikuwa mwanafunzi wa Ali Hassan Mwinyi, alikuwa mwanafunzi wa Benjamin William Mkapa, alikuwa mwanafunzi wa Jakaya Mrisho Kikwete, na ni mwanafunzi wako mzuri sana. Ninaamini kile alichoahidi yote atakifanya. Sisi mahakama tunategemea sana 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 watumishi wa umma. Soko letu kubwa la watumishi wa umma linatoka serikali kuu, na tumekuwa tukifanya kazi kwa ukaribu sana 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 na utumishi na Katibu Mkuu kiongozi, na laini ya mawasiliano yetu kati ya mahakama na serikali kuu
imekuwa ni line ambayo ni nzuri sana na ni line ambayo tutaendelea kuiboresha. Ningependa tu kumkaribisha Mheshimiwa Katibu Mkuu kiongozi akipata muda atembelee mahakamani ili aone maboresho ambayo tunayafanya, kwa sababu akiaelewa yale maboresho atatusaidia sana kwa upande wa serikali, kwa sababu wawezeshaji wa maboresho ya mahakama ni serikali na bunge. Kwa hiyo sisi siku zote tunahakikisha kwamba tunakuwa na ushirikiano na kufanya nao kazi kwa karibu. Nimalizie kwa kushukuru sana Mheshimiwa Rais na kumkaribisha sana Katibu Mkuu kiongozi kwamba ushirikiano na mahakama uko pale pale. Nakushukuru sana Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa una ratiba nyingine dakika chache zijazo, hapa ndo mwisho wa ratiba yetu kwa hapa ndani, na kwa ruhusa yako ningeomba ni uendelee na ratiba inayofuata. Mheshimiwa Rais. Thank you.